Asasi yetu inajishughulisha na watoto yatima na watoto wa mazingira magumu pamoja na mabibi ambao wanalea watoto yatima ambao uyatima wao umetokana na ugonjwa wa ukimwi. Kilichonihamasisha mimi kukaa na kuwasaidia hawa watu kwa sababu tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda kuwasaidia watoto ambao hawana msaada wa watu wengine. Yani hiyo iko ndani ya damu tangu nikiwa mdogo. Wazo la kwanza ilikuwa ni kuanzisha shule kwa ajili ya watoto yatima na watoto wa mazingira magumu. Baada ya hapo nikaona kwamba kuna watoto wengi ambao wanaishi na bibi zao ambao hawataki kwenda shule na mabibi wameachiwa huo mzigo na watoto wao ambao wamefariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo nikaamua pia kuanzisha kikundi cha bibi kwa bibi, ikiwa ina maana kwamba bibi anawasaidia mabibi wenzake. Na kitu cha kwanza ilikuwa ni kuwapa tiba ya kisaikolojia mabibi. Nilikuwa nakutana nao mabibi na kuwaambia kwamba tukifika kwenye geti la hapa Bibi Jeni, kila mtu anafurahi, kila mtu anasahau habari za nyumbani kwake. Kwa sababu mabibi walikuwa wamekata tamaa sana na walikuwa wanaona kama wamelemewa sana kuwa na watoto wadogo kwenye umri mkubwa. Kujitolea kweli ni kazi ngumu na inahitaji moyo, lakini watu wote mimi nasema kwamba wanaweza kujitolea, ila kujitolea kuna tofautiana. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa labda na chakula kidogo akaona kwamba nikimuongeza mtu wa pili hapa wanangu hawatashiba wanene. Hata kwa kile kidogo ambacho unacho unaweza ukamsaidia mtu, sio mpaka upate kitu kikubwa. Msaada wangu watu wanaupokea vizuri, mabibi wanaupokea vizuri sana, kwa sababu kwanza wao wenyewe licha ya watoto, mabibi wenyewe hali zao zimebadilika sana sana sana. Tunaishi maisha mazuri na tuko hapa tunapendana, mabibi wote kwa Jumamosi tuko hapa. Kwa hiyo hospitali tunayo, watoto wakiwa wanaumwa tunapeleka hospitali, tukwenda kuwacheki watoto wetu wote wako vipi. Kwa hiyo msaada mwingi unaopatikana. Tunashukuru alhamdulillah. Mpaka sasa hivi nalikuta mzuri, maana ungenikuta hiyo siku sijui kama ungenishangaa, maana nilikuwa na hilo jenga sila kawaida. Lakini sasa hivi unakuta nimetia kitenge, mtoto wa kike na kanga hapa mzuri, na mimi nikitembea barabarani hii ndo kama hivi unavyoiona napaka, yani fulu kujiachia, si unaona tena mambo ndo haya. Kitu ambacho huwa nakikumbuka na ambacho siwezi kukisahau ni kipindi ambacho bibi alikuwa hana nyumba ya kuishi na nikaweza kumjengea nyumba kutokana na misaada ya watu. Huwa nafurahi sana kumuona yeye na wajukuu zake wana furaha. Kingine ni ile ndoto yangu ya mimi kujenga shule wakati nilikuwa sina kitu chochote. Yaani hicho ni kikubwa mno kwenye maisha yangu na siwezi kusahau kwamba nilikuwa na ndoto ya kujenga na ya kuwasaidia watu wakati mimi mwenyewe hata shilingi moja benki sina. Lakini kwa sababu ilikuwa ni dhamira yangu na ilikuwa ni dhamira ya kweli, Mungu amenisaidia, tumejenga shule mpaka hapo ilipo. Hata hivyo kwa sasa hivi, kwa sababu shule tulionayo bado haijasajiliwa, kwa sasa hivi tumenunua eneo jingine linaitwa Kizuda, njia ya Kongowe kwenda Kigamboni. Kwa hiyo tunatarajia kujenga shule kule kwa ajili ya kuwasaidia watoto wengi zaidi, kwa sababu itakuwa ni shule ya bweni. Kwa hiyo na watoto wetu wa mitaani wataweza kusoma vizuri kama watoto wengine wa wenye wazazi wao.